Tinerina yoni. Naga yolo na nagitwa. Tinerina rejo. Mayu engoruna tenkanga. Mabe. Agata. Mabe. Mayu engoruna diaji. Tenkanginu. Nada na. Nemi yo. Mayu. Mabe. Mayu enginyala. Mabe. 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 Mayu enginyala tenkanga. Mayu. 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 Anga janda guenya rikino lo diala na shomo meru bena liyo na laru mayu ye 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 na mabam. Ye ye ha ina lo diya ina. Aya, ya mire. Ah, Missouri. Missouri sana. Habari mwasha. Okay, ancha mire. Hey, zakinda. Hey, ya mire. Mama alimepotea sana. Habari shida. Hey, hapa na cheka. Kwa nini? Hapa na cheka iko shida mingi. Iko mwanamke amechukua kijana wangu ambaye alikuwa mimi anasaili aole. Yaani kwa sikia. Huyu alitafutia kijana yake bibi kwa rafiki yake. Hapo yeye sangeda. Sasa tukamalisha tukamalisha hii mambo ya ushemeji. Nje tu sangeda. Kupiga simu mwanamke akiwa hapa. Hapo yenda wewe. Anasema huyo kijana hapatikani. Ni mwanamke yuko kwa simu akisema samahani hapatikani. Hapatikani na anaongea. Na amepita amekosea. Amesema kuna njina amesema. Anasema kama ni kama anataka kuita yeye. Alafu anaongea na kauruma ate samahani. Hapo kama sasa kwanza ni makosa. Kwani sasa mnacheka? Bai kijiji Njebere. Na bibi ya Njebere. Ni nyinyi tunategemea. Mkianza kusheka, tunaona kama sasa sawa. Baada ya story, tukiwaelezea mtacheka hata nyinyi. Kama kitu ya kwanza, huyu amesema mteja wa nambari umrepiga apatikani kwa saa. Bwana wangu mueleze. Sisi ndio amechukua sasa sasa hii simu si kumaanisha kuna mtu. Na usitendea huyo mwanamke. Hajachukua, hakuna mwanamke yako hapo. Huyo penye kuna kuanga wakati simu imezimwa. Ule ako na simu, ule kijana yako simu yake imezimwa. So, ameoa msichana yangu sasa. Hapana. Si wako nyumbani? Hapana, ameoa kijana yangu. Anaongea? Hapana, imezimwa. Acha nikwambie. Hiyo ni sauti tu imewekwa wakati simu ipatikani unaisikia. Ndago sangeda. Oi. Ndago sangeda. Oi. Mungu yule ndo ngana. Kelejisho, kelejisho, kelejisho. Ndikwira kija ulo mali. Nenda. Au nemere. Au ratasaidika aje. Nanga janda gwenya rikinolo dwala na chomo meru bena liyo na ru. Sangeda. Ewa genka yoni ai, ndiye ngito kuna dia na simu, ninya bana nanga yoni abana nyina amage. Ayu abana ya maga na yoni ai. Nene sa. Na gito, na gito. Na gito na wa, ninya na wa. Kiyo. Nyogi yo. Kai mi ngai ni ada. Engkau yo ni. Namoru. Engkau yo ni. Yo boy yang kita nak gerak. Na awal lah yo lah. Yo yo. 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 Yo yo.